Naitwa Jemu, nimetoka Ungwaru. Nimeitex wangu Diana hapa. Nimekuwa 4 months since tuachane. Anasema alinipata na demu mwingine. Na nimekuja nione atasema nini. Kwa majina naitwa Diana. Nimeitwa hapa hivi na ex wangu na nataka tuongee. Of which sijui ni topic gani tunaenda kuongelea naye. So I'm eager nijue chenye atasema. Yeah, and I'm good with that. Mambo Diana. Poa. Siku mingi. Kabisa ni siku mingi. Unaendeleaje? Nataka ujue. So far ni nzuri kabisa. Sure. Kabisa? Unaona hata umekonda, shida ni nini? Nani umekonda? Hii ni toka kwa fit. Yuko vile nilikuacha. Life yangu inaendelea poa. Nilienda gym at least nipunguze mwili nitoe stress zako. Gym. Sema kinyo umeniletea hapa. Nimekuja hapa kwamba tu msama. Nataka turudiane at least ile love yetu ya kitambo. Tukue vile tulikuwa kitambo. Ati turudiane. Yeah. How? Aje, tunaanzaje kurudiana? Si mimi nakumbuka ulinipenda sana. Na mimi ndo nilifanya makosa. So nakuomba msama, turudiane. So after 4 months, umekuwa na huyo kinyangarika wako. Umeona sasa, Diana is the best. Unaweza mrudia, si ndio? Wewe ndio the best. Kwa sababu ulinipenda, ulinisupport, nikiwa na shida, nikafungiwa hao. Unaona ukani wakolea hata food. Lakini yule mwingine alikuwa ananichezea tu. Unaona, so nimekuja kuomba msamaha, turudiane. Unaonaje? Sasa nikuulize vile mlikuwa naye. Also, I was in the picture. Unajua siku takukua. Wait, sijamaliza kuongea. Okay. Nikimaliza, you can interrupt me. Sawa. Situlikuwa na wewe? Yeah. Nilikupata ukiwa in what situation? Good situation. Yeah, of course. Ukakuja ukapoteza kazi, si ndio? Nani ndo alikuwa anakusaidia wakati wote? Nakubali ni wewe kwa ni support. Alafu? Tukiwa na wewe, wakati kwa na shida na kupea pesa, unundu unalisha mwanamke mwingine, si ndio? Hapana, hata huyu demu. Wait, sijamaliza. Maliza. There's a day, nakumbuka nikikupigia simu. Nakumbuka. Endelea tu kukumbuka kuna shida. Nikakupigia simu, nikakuuliza uko kwa hao, ukaniambia nini? Hauko. The following day nikakupigia simu, nikakuuliza kama naweza kukutana na wewe, ukaniambia nini? Nyumba imefungwa. Nikakuuliza kama tunaweza patana mahali at least we talk out the issue. Ukaniambia wait. Unajua? Wait. Ukaniambia nini? Nisubiri. The same night nikakupigia. Who received the call? Ilikuwa demu, nakumbuka. Demu. Demu aliingilia pia in the picture na ulikuwa umeniambia umefungiwa nyumba. Acha nikwambie ukweli, huyu demu ananitaka. Na mimi sikuwa namtaka. Mimi sikuwa namtaka. Unajua demu weupe anakuchanganya kidogo. It was all about weupe. Sio weupe. Hiyo ndio kuchanganya. Alikuwa mrembo na sasa kuna vile ningeresist. So mimi mfuko yangu ndio ilikuwa rembo na yeye uso ikakuwa rembo zaidi, si ndio? Sio hivyo, unajua men tuko na weakness kwa rembo. Na basi si mungeendelea na yeye na yule urembo. Mbona unitafuta huku wakati? Si nilijua sio macho yangu. Ulijua si macho yako, ilikuwa macho ya nani? Hakunifaa. Hakukufaa. Yeah, jua alikuwa amekuja tu kunitumia na akaishia. Lakini wewe unajua nilikupoteza sana. Okay, hata mimi sikufai. At the moment me au ni fine na mimi sikufai. Kwa nini sasa? Jema, the first thing you have to know. Niliacha mwanaume mwenye alikuwa ananipenda na ananideserve. Nikamwacha yeye nikakujia wewe kwa sababu nilikupenda. Nakumbuka nilipenda. With all sana. The difficulties nilipambana na wewe sana. But at the final end ukanifanya nini? Ukanitema, ukaendea huyo kinyangare kako juu ya weupe. Unajua sisi wanaume. Nyinyi wanaume nini? Tunakuanga na kasoro kidogo. Don't talk about you men. Talk about you yourself. Yes. Jemu unajua hata hiyo jina yako tu yenyewe. Hiyo jina yako tu yenyewe ina. Oh, na yeah. Represent. Mm. But see, utawa represent kwa wanaume wanawake wengine lakini sio mimi. Me have moved on. May they may life so best.
Hiyo jacket si ni mtumba? Ni mtumba kabisa.
Yeah. Na unajua vile tulikuwa pamoja. Mm-hmm. Tulikuwa na bei wapi nguo? Ana alikuwa ananunua. Ni pesa yako ndio unafanya kazi. Si ni pesa yetu wote. Pesa yetu. Yeah. Nani alikuwa ana work hard for that money? Sisi wote. Sikuwa na job poa. Try to understand. Na understand nini? Tunajua kuna ups and downs kwa hii maisha. Obvious. Mm. Obvious. Na kuna pali kunitwanga plains. Nakumbuka. Na mtu akifika hapo hivyo anakuwa ameshafika penye alikuwa anataka. Na hapo ndo nimefika. Na ni vizuri pia kuangalia nyuma. Mm. Mm. Unaweza kuacha mazuri nyuma. Ukitaka success, hakuna ngatamia kuangalia nyuma. Unaweza. Ukiangalia nyuma, unajaribu kurudia ile ya nyuma. Inafaa na mstari kuangalia nyuma ni kurudia kwa sababu inawezekana. Inawezekana. Why? Why not? Tunaona vile nimeona siku hizi, nimepata kazi poa. Nime move on sidio. Inato kumbuki zile best moments zetu tulikuwa na wewe pamoja. Ulikuwa unanicheza tu. Mhm. Bila nilikupatia roho yangu yote. Nikakutrust. Mhm. Yaani hizi vitu zote zilikuwa jokes. Between you and me, who trusted the other more? Both of us. There's nothing like both of us. Both of us. Mm-hmm. Because tuko tunasaidiana. Mhm. Yeah. But pia inakumbuka ulini help nikiwa na shida. It's not a part of kusaidiana. Hata unaweza saidia mtu mwenye kwa barabara mwenye sijui. Unaweza. But kwa relationship, lazima ujue mtu mwenye unampenda unafaa kuwa truly kwake. Mhm. Unafaa kuwa faithful kwake kabisa. Na ukuwe honest. But sasa hizo vitu zote, you lack the qualities. No, niko na qualities zote. Mbona unajisifu? Vitu ni ukweli. Mbona unajisifu? Sijisifu. Na in the real sense, that's not the truth. It is the truth. Hata wewe mwenye unajua tu. So ukweli kwa wapi hapo? Ukweli kwa wapi? Ukweli inaonekana. Hata from your appearance. Mtu anaweza ona. Unajua, my appearance inakaa imekuma sana. Sindio. Ulikuwa unataka ninaona nikipeleka mwili wapi? At least urudi ile shape ulikuwa kitambo. Kwanza mimi nimekonda na see, I know opinion naelekea na milango. Sitaki ku develop the kind of diseases zenye watu wako nayo. Kwa na diabetes. Kunaona imaanishi kuwa na diabetes, kugonjeka. Hmm? Unajua kuna ile mwili yenye at least uko happy, una smile, unaona vile umefrown. Juu yako. Kwa sababu umenitia kitu nyaya na mwanzo wala mwisho. Hapana. Just wasted of time. Tukiwa na wewe ulikuwa always happy. Mm-hmm. Nilikuwa nakubamba sana. Mhm. Mm-hmm. Tunasema hata tu macho yako vile tumekuwa. Sapo ndo mwono ufike. Sindio. Nikuambia tu mwa ukweli. Juu inakutaka bado. Na hizo 4 months, vile umetembea, hakuna mwenye mwana mwenye nakufa? Nimetembea, nimepatana na wengi, lakini nimerudi tu nikaona ni wewe. Wewe ndio ulikuwa unanipenda ukweli. Unajua mtu anatengenezanga kitu yeye anataka. But nilikutengeneza vizuri. Unitengeneza jama mimi ndo nilikokota kwa matope ni kama una mbele wala nyuma. Hapana. Shida huu hapa. Ndio nilikokota. Lakini sio kwa matope. But hukuwa na future. Ah, my future is bright. Hiyo wakati hukuwa na future. Minaona mbele. Yes, endelea kuona. Yeah. Tafuta mwenye mtu anane unaye mbele. So, minaona turudiane. Unaona aje? Yani hiyo masaa yote nye nimeongea pa hivyo ujona sijona kitu. Unanipeleka tu hivi hivi. Unipangu wani still new. A big no. Unanipeleka tu hivi hivi. Awa sinu kwame tu it's a no. No means yes. No means yes aje. Yeah. A no with a capital letter. N-O. No. Yes. So utani force? Siku force. And then? But unajua unanipenda. Na naomba ufungue roho yako. Nani anajua nakupenda? Nataka ufungue roho yako. Nani anajua nakupenda? Si wewe. Nataka ufungue roho yako. Nifungue roho yangu aje? Nifungue roho yangu. Useme tu ukweli wako. Ukweli wangu ni gani?
Iko kweli wangu na kuambia ilhali unataka kuniambia unataka aziweke maneno kwa mdomo wangu useme kinye wewe mwenyewe unataka. Nimeshakwambia kweli wangu but it seems you are resisting to it. So umemwona yes. It's a no. Ndio pia siwezi kuforce sana. Ndio pia si. You don't have to force me. Aidi. Kwani ni wewe peke yako kwa hii dunia? Hapana si mimi peke yangu. Lakini mbona unanirudia mimi? Tebu jiangalie masikio. Ah, mbona unanirudia mimi? Mbona unanirudia? Tebu ona masikio yako vile imeparara. So? Mhm. Ndio tulikuwa nayo ilikuwa ina shine. Ati? Pardon? Umesikia nini? Asiendelea kusema uendelee kunichonga vile unataka kunichonga alafu ukimaliza utembeze miguu. Ndio nakwambia you're not the only one. I know. In this world. I know. Naweza ishi bila. I know. I know. Na najua penye uko unahangaika. Simba. Mahangaiko. Simba. Umeniwacha umeenda kwa mtu wa madondo. Siturungi. At least kwangu ulikuwa unakula mkate. Chai ya maziwa. Unaona hata mwili vile imeisha. Acha kuongelea about mwili wangu kuisha. Ni kweli nakwambia. Acha nikwambie, hata nilale kwa gunia chini ama kwa sakafu. So long as I know that guy. Ni mwaminifu. Ananipenda. And he can be trusted. Nitalala hapo. Kwa gunia. Tena vizuri sana. Comfortable. Na niko na kitanda 6x6. So, hii ni nzuri na? Hii ni nzuri na? Comfort. Hii ni nzuri na nini? Usingizi. Usingizi gani? Kutuliza stress na mawazo. Nani alikwambia? Nani alikwambia ukilala kwa kitanda ya 6x6 na mattress na whatever utakuwa sasa kwa gunia hizo mambavu zimevunjika sana. Zitavunjika aje? So long as nalala nikiwa na amani ndani ya roho yangu, that's enough. There's no need nilale mahali na yet ni stress ndio inanikula kwa akili. No. Amani ni physical, emotional, hata spiritual. So umekuwa mhubiri nowadays. Mungu unaongelea mambo na spiritual. Hata nabii naweza kuwa. Endelea kuwa basi. Me don't need you. Hata naweza ku nini? Sipotaji. Naweza ku prophet. Nani anafuatia? Naweza tabiri. So endelea kutabiri. Ukishamaliza kutabiri utarudi kwa wazazi wako wakupee bibi. Hata sioni penye unaenda. Hakuna shida. Yote vile naona. Obvious mwisho ni kazi. Unasikia unavaa matambara. Umemaliza. Babi. Malizia basi. Malizia niende. Ndio nakwambia usijione tu wewe ni queen bee. Wewe si sukari. Kuna wazuri huko nje. Mbona ndio tafuta? Mbona ndio tafuta? Si nimekuja nikwambie kuume. So nafikiria mimi vile nilienda nikakuacha. Itanumia nini? Ndio nakuasha. Inaniwashia nini? Kama pilipili. Ah, inaniwashia nini? Are you in me? Uko ndani yangu ndio je inaniwasha ama inaniwasha? Naweza kufeel. Unanifeel aje? How are you feeling me? In what manner? Na kufeel vile unaongea. Na uko na kiwaru. Si ukimeze tu. Kiwaru. Well, it seems aujelewi. Najelewa juu nimekubeg. Hauna future. Nimekubeg. Nimekwambia urudi. I don't want to be begged. Hautaki. Sitaki kuwa begged. So what? Just leave me alone. So pia mimi unaona vile niko handsome. Ukuwe handsome ukuwe usikuwe mimi, I don't care. Niko kwa market. Sasa niko kwa market by the way. Na si uende kwa wenye wanakutaka, mimi sikutaki. Si hata mimi sikutaki. Alafu si utembeze. Siwezi tembeza. Mbona usitembeze? Juu nataka nikuchoche kwanza. Ah, chocha ukimaliza uende. Ikiume. Kwanza hiyo chali yako ni odi sana. Simba. So long as we don't know the person I'm dating at the moment, utaongea na what we'll be talking about. Unaenda kwa maodi. Hakuna shida. So long as I have peace there, mimi sina haja na wewe. Ni nini? Peace gani? Peace ni nini? Ah. Kwani kwangu uko unakula vizuri, kulala? So all in Kenya based on nini about chakula? Nini huko? Ni chakula tu ndo unabezea on. Chakula ilikuwa. So ni chakula tu ndo unalalamikia. Na hata hiyo chakula nini nilikuwa na provide kwa hiyo nyumba? Sisi wote. Sisi wote na yeye tu kwa na kazi.
Mimi mpaka nilikuwa nakubaya ngoda ya ndani ndio unaniambia hapa hivi nini? Ngoda ya ndani ya. Ndio ulikuwa umevaa ulikuwa umeshona mpaka unafungia kando alafu unaniambia nini? Hebu spare me. Chakula can provide, I can provide for myself. No. Hebu msinilete. Mwanaume nilikuokota unafanya kazi yes but suruali unashona mpaka kando. Unashona katikati ni nini? Don't laugh at me. Mimi nashona ngoda aje. Nini? Mimi ni mtu naweza afford. Boxer wezi nunua ni nini? Hebu msinilete. Boxer ananunua. Kwanza you should appreciate me nilikufunza at least something. Kununua at least nguo unavaa unaonekana. Ambia wasichana wanapenda kitu nilitengeneza. So unitengeneza aje sasa? Unitengeneza aje? Kwa kwata nikutengeneza baka hata sasa unua ngoza nikutengeneza mtu. Nini? Ulikuwa unanunua? Sindi. Wow, ulikuwa unanunua? Na mbona nikupata ni nyimera ruka ruka unashona mbaka na uzi. Ya kala tofauti. Hai, musi niletea, haishi. Hapana, hapana. Mimi, life yangu na wako iweze endelea. So, just suit yourself. Hata weji bebe, peleka huko. Inapeleka. Wezi kitu. Majimu atabaki tu kwa majimu. Mtu mmesha push naye, bado anataka mshinde mmekazana naye. Kama mtu amewacha, akubali, amewachwa. Na for Jemu atafute tu mtu anaweza pambana naye, mi left na yeye, obviously iwezi. Iwezi make. Apambane tu. So, amekuja, nimeona vile ame change. Tumebonga naye, hajataka kunisikiza. Anasema bado niko down. Amenichomea sana. Lakini mimi hata namwambia yeye si sukari. Naweza ishi bila yeye. Na yeye sio wa kwanza. Hata yeye sio wa mwisho.